Miraji Mtaturu, jiandae. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru nami kwa kunipa nafasi niweze kuchangia. Mheshimiwa mwenyekiti, mchango wangu utaanzia pale kwenye taarifa aliyepewa mbunge mdogo wangu, mbunge wa Igalula, kwamba tusizungumze mambo kiujumla jumla. Mosi, tutazungumza kiujumla jumla kwa sababu taasisi zimetajwa kiujumla jumla, alafu sasa tutawasaidia kutaja waliohusika. Naanza mheshimiwa mwenyekiti na ukaguzi maalum uliofanywa kwenye mfuko wa tuzo na tozo na kufa na kuzikana katika jeshi la polisi. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 66 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 333 kimeainisha kuwa Inspekta Jenerali wa polisi ndio mwenye mamlaka ya matumizi ya fedha kwenye mfuko huo. Na mwaka 2018 mpaka 2021 Inspekta wa Jenerali wa polisi alikuwa Sirro. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye mfuko huu umetajwa ufisadi wa bilioni 1. Anayeidhinisha fedha hizi alikuwa Simon Sirro. Mleteni kokote aliko, aje apambane na hali yake. Hamwezi mkafumbia macho hivi vitu. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye mfuko huu umeanzishwa kwa dhamira moja ya kusaidia askari wadogo wa jeshi la polisi. Wakifiwa na wenza wao, zisaidia zile familia. Wanaopambana na jeshi, wanaopambana kwa damu na jasho katika kulinda nchi, kupambana na majambazi, wakipata madhara, hizi fedha ndio ziende zikawasaidie. Na mheshimiwa mwenyekiti, mfuko huu wanaochangia ni askari wenyewe, kwa kufanya kazi ya ziada kulinda kwenye migodi, kufanya kazi ya ziada kulinda kwenye mabenki, kufanya kazi ya ziada kulinda kwenye taasisi mbalimbali. Halafu wanatokea viongozi wao wana take advantage kwa ile nidhamu ya kijeshi kwamba hawezi kuhoji, wanawadhulumu askari kwa kawaida. Na mheshimiwa mwenyekiti, tuulize leo Sirro yuko wapi? Si balozi, arudishwe aje abebe mzigo wake. Hakuna bunge ya kulinda watu wa namna hii. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna wengine wametajwa waziwazi. Leo ni naibu katibu wa maliasili na utalii, katajwa waziwazi tena baada ya ripoti ya CIG kupata anapata promotion. Why? Mheshimiwa mwenyekiti, leo askari hawa mbali na pesa zao kutafunwa kwenye mfuko wa tozo wanaochangia kwa jasho lao kwenda kulinda kwenye migodi, pesa zao hazijulikani zilipo. Mheshimiwa, alafu unaambiwa alikuwa tu anachukua, anaizinisha, anatoa BOT, anapeleka huku, anatoa huku, anapeleka huku kwenye kompania 62 akapeleka kwenye kompania 5 tu. Lakini huduma za ulinzi wa nchi wa askari wanatoa mikoa yote. Watu wanasema alipeleka kwa washikaji zake, mimi sijui. Askari wana uchungu. Na ndio hao hawa kistaafu wanapata kikokotoo cha milioni 17. It's not fair. Sio sawa. Mimi ni mbunge naenda wa temu ya 3. Tumekuwa tukijadili sana vitu hivi vinakera. Haya. Tuliwanoonezaga nyie kuhusiana na ufisadi wa MSD. Amkuchukua hatua mapema CIG akasema. Wengine tuna uwezo wa kupata taarifa mapema. Haya, mmempeleka wapi? Nasikia amerudishwa jeshini. Is it fair?
tunataka tunyamaze. Mheshimiwa mwenyekiti, sasa ukienda katika mfuko wa kufa na kuzikana, mlezi ni IGP. Wakipindicho alikuwa nani? Simon Sirro. Ubadhirifu kwenye mfuko wa kufa na kuzikana bilioni 4.6. Waheshimiwa wabunge, na pesa katika mfuko huu ni michango 5,000 ya kila mwezi ya watumishi wa jeshi la polisi. Walivyodai waitwe mkutano mkuu wa hoji matumizi, hakuna kilichofanyika. Miaka mitatu, mitano. Alafu leo nasikia wakati CIG anafanya uchunguzi, walivyoenda kumhoji IGP mstaafu, anasema huyu aliyehusika eti ametoweka. Kweli mtumishi wa jeshi la polisi katoweka na nyaraka? Nataka tuyavumilie haya. Aliyekuwa kiongozi wa ulinzi wa jeshi anatoa amri, yeye anahusika na haya vitu, alafu mnampa ubalozi. Arudishwe apambane na hali yake. Sisi mwenye sifa tutampa, na anachukua fursa hii, maana huu uchunguzi haukuanzishwa bure. Aliye injinia alikuwa katibu mkuu wa wizara hii, sijui leo yuko wapi. Mungu amsaidie, labda alinusa harufu ya rushwa. Kwa unyenyekevu mkubwa na kuipenda nchi yake, akaagiza haya yafanyike. Inawezekana akapata akaondolewa, lakini watu kama hawa ndio tunu ya kulinda wanaonusa harufu za wengi. Kwa hiyo atakayefanya vizuri tutamsifia, atakayefanya vibaya kokote aliko aletwe apambane na hali yake. Mheshimiwa, tunasema haya kwa uchungu. Haya nije kwenye halmashauri. Nije kwenye halmashauri. Mheshimiwa mwenyekiti, ubadhilifu wa bilioni 11 ya makusanyo yaliyotakiwa kwenda benki kupitia POS. Bilioni 11 watu wamekusanya. Pesa wameweka mfukoni. Mheshimiwa mwenyekiti, wengine baada ya kuona zimepelekwa hizi mashine za posi kwa ajili ya kuzuia wizi, wengine walizizima. Chamwino walizima mashine ya posi kwa siku 1,905. Uvinza walizima mashine ya posi kwa siku 1,133. Ushetu walizima mashine ya posi kwa siku 397. Sengerema walizima mashine ya posi kwa siku 185. Unajua kwa nani wanafanya hivi? Kwa sababu tunawalea. Wapo wakurugenzi. Hapo anakuja kwenye kamati anakuambia, unajua tumewapeleka TAKUKURU, tukauliza muda gani? Miaka mitatu. Kwa nini tukisemi TAKUKURU kichapo? Bilioni, waheshimiwa wabunge, 11 za makusanyo kwenye majimbo yenu watu wametafuna. Alafu wanaambiwa wanapelekwa TAKUKURU, wengine bado wapo kwenye vituo vya kazi. Alafu tunataka tuyanyamazie haya. Mnakumbuka wakati rais anapokea ripoti alivyozungumzia mikopo hii ya 10%, fedha ambazo hazijakusanywa zimeongezeka kutoka bilioni 47 mpaka bilioni 88. Mchanganuo wake sasa, mchanganuo wake unaambiwa milioni 900 ni vikundi hewa, milioni zaidi ya 700 eti vikundi watu wamechukua mkopo afu akagawana, bilioni 2.5 eti vikundi sasa hivi havijishughulishi na kazi yoyote. Naomba niwaulie, niwaambie watoaji mikopo, mwenyekiti ni mkurugenzi, yuko afisa maendeleo, yuko DT, yuko afisa mipango. Inakuwaje kuna vikundi hewa vinapewa mikopo? Inakuwaje kuna vikundi vyenye thamani ya bilioni 2.5 eti havifanyi biashara? Inakuwaje eti kuna vikundi
vya thamani ya milioni 700 eti watu wamepewa mikopo afu wakagawana. Mnajua kwa nini? Kanuni ya mikopo imesema wazi. Kabla hujatoa mikopo, lazima ukatoe elimu. Lazima utembelee vikundi. Lazima ujirizishe na biashara wanayofanya. Alafu wanakuja kuleta majibu mepesi kwenye pesa zaidi ya bilioni 88 ambazo zingejenga zahanati, ambazo zingejenga vituo vya afya. Wako ofisini. Wako ofisini. Lazima sasa. Taarifa. Shauri. Taarifa. Mheshimiwa Esther Bulaya, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Shaban Ngenda. Mheshimiwa mwenyekiti, napenda kumpa taarifa dada yangu Esther Bulaya ambaye anazungumza kwa uchungu mkubwa sana tena kizalendo kwamba mambo hayo ambayo yeye anayaona yana uchungu mkubwa katika ubadhilifu wa pesa za umma ndio nawafanya wabunge wa CCM waseme utungwe sheria ya kufanya watu wanaofanya hayo sasa wakati ufichwa. Kwa hiyo katika bunge hili swala la ubadhilifu na wizi linawaudhi watu wote, wabunge wote na wananchi wote wa Tanzania. Halina itikadi hili. Ndio maana wabunge wa CCM walisema tulete sheria ya kukata vichwa watu hawa. Dada yangu endelea. Mheshimiwa Esther, taarifa unaipokea? Mheshimiwa, taarifa ikitoka kwa kaka senior lazima niipokee. Najua uzalendo wake uchini. Mheshimiwa mwenyekiti, ni wakati muafaka tukamshauri rais tuanze kuangalia sifa za wakurugenzi, uteuzi wake. Mkurugenzi ndio CEO wa halmashauri, anatakiwa awe na weledi wa kutosha. Isiwe tu tunateuana kwa ajili ya kutoa zawadi. Matokeo yake ndio haya. Watu wanashindwa kutimiza majukumu yao kulisaidia taifa hili. Mheshimiwa